So we are wondering whether our mothers who are due to deliver their babies in April and May and June are going to hold their babies in their stomach waiting for delivery in July when the cards that Nakumicha is processing are going to be ready. Now, if me who is not a mother can feel the pain of a woman who is a mother, surely, Honorable Nakumicha, surely, you are embarrassing us. NHIF hii yenyewe kwanza ndo makatafunuo yamefanyika ndani, hata hakuna mahali ambapo NHIF waweza kwenda nayo katibiwa. Atangoja July ile strategy yenye wako nayo ya kutake over July ndio azae. Si mtoto atagrow meno akitoka huko atakuwa abnormal. Matura ini aria maragerera ruo. Mudu e murito cia NHIF marathie thibitari cia thirikari magakora gutire dagitari. And this is what popularly was known as Linda Mama. This package was taking care of the mother and the newborn. We are very concerned as members of parliament, and that is why we are here, because with the current doctor strike, most mothers now are languishing. They are agonizing in our public hospitals because Linda Mama is no more in terms of admissibility and effectiveness. And therefore, most mothers are struggling because the NHIF cards that they have are no longer being accepted in private facilities. And there are no doctors in the public hospitals. And then Linda Mama is not active. Then that means our mothers are seriously vulnerable and have been left on their own. As representative of those mothers, it is our duty to lobby and advocate for their rights in line with the Kenyan Constitution. The right to health is not transferable and it is not delayable. The fact that the minister in charge of health, Madam Nakumicha, announced that Linda Mama is no longer going to be effective, and the new card that the government of Kenya is working on is going to be effective in July, that leaves a serious gap, and that is a gap that is actually subjecting our mothers and our newborns into serious pains and agonies. So we are wondering whether our mothers who are due to deliver their babies in April and May and June are going to hold their babies in their stomach waiting for delivery in July when the cards that Nakumicha is processing are going to be ready. So we are here demanding in unison, coming from various party affiliations, as women, that Linda Mama must be activated back as we wait for the new card that is being processed to be effective in July. Our mothers know very well, we are all mothers here, most of us, I think majority of us are mothers, all of us are mothers actually, and we know the process of baby delivery. You cannot tell me to wait tomorrow as you prepare a new card for me. And therefore, I think it is ignorant of the government of Kenya through the Ministry of Health to assume that every mother who is going to deliver in May, in April, in May and June can wait for July. Thank you very much. That's my take. Thank you. Lakini umeongea yote. Okay. Thank you. I just want to add on to what Honorable Wamuchomba said, and she has appealed to all of us here who are mothers, that we understand as mothers. And I'm sure Honorable Nakumicha, who is a mother, understands that better than me, who is not a mother. Now, if me who is not a mother can feel the pain of a woman who is a mother, surely, Honorable Nakumicha, surely, you are embarrassing us as your fellow women. We want to protect you as our fellow woman, but we don't want you to come to this parliament. You are putting us in a crisis, in a fix. We want to be here as women MPs, protecting and supporting you. But you cannot be in a docket where you are the one who is sabotaging your fellow women. Please note that one of the crises that this country already has without the one you are giving them father is the issue of high child mortality, and even for mothers. We have very high mortality for mothers. Yeah, postnatal maternity. So I'm just asking that if we know that that is already a problem that this country is facing, how can we have a situation that we are making it worse? Just as she has said,
you cannot expect women to hold on. It's not like us here where we want to look nice to you and we tell you tuck in and we tuck in our stomach. We can't tuck in babies for those days waiting for the camera to click. This is a life and death situation. So we want her to please, before you put us in an awkward situation where we have to confront you as fellow women, consider and sort out that issue within 5 days. We need our women, even that 5 days is too much. Because a death that has happened today cannot be recovered tomorrow. A child who is dead today cannot be recovered. A woman who is dead today cannot be resurrected tomorrow. This is now, we know we've come from Easter, but we are not Jesus Christ. We are not going to resurrect after 3 days. So please, take serious action and make sure that our women are getting the service they need. Thank you. Sasa Kiswahili si mdomo chetu. Kiswahili. Watu wa Kiswahili wako hapa. Come this way. Come in there. Hapa ndio middle. Okay. Sisi kama kina mama, tumetamaushwa sana na hali ilivyo katika hospitali zetu. Kina mama wajawazito, dadangu na Kumicha. Wewe ni mama. Wataka uambiwe lugha gani? Wewe weza kuregesha mtoto tumboni akakaa wakati wake ukifika wa kutoka ukamregesha tumboni akatulia tu akangoja mwezi wa saba. Ebu fanya kama una makinika kidogo. Au madaktari ambao wewe unawakemea hivi, wengine wana madigri kukushinda na wanajua wanafanya kitu gani. Hawa wanataka tu senti zao. Sasa ikiwa kama mmetoa linda mama, kitu ambacho kilikuwa kinasaidia kina mama. NHIF hii yenyewe kwanza ndo makatafunuo yamefanyika ndani, hata hakuna mahali ambapo NHIF waweza kwenda nayo katibiwa. Hawa kina mama wenzetu mnataka waende wasaidike vipi? Kina mama wanakufa manjiani na Kumicha. Wanakufa wakijifungua watoto, hakuna usaidizi. Ni wakati na wewe sasa umakinike kama kiongozi mama. Sisi leo ingekuwa sisi wewe unguswa wewe, ingekuwa sisi ndo tumejitolelea kuja kukupa support. Lakini sasa wewe ndo unadhalilisha kina mama. Hebu fikiria mara mbili na Kumicha. Sisi hatukwambii kwa ubaya, tukupenda sana. Lakini kina mama wenzako wanakufa wakijifungua. Regesheni linda mama, nyinyi wakati wenu mkifanya siasa, mulikuwa mnawaambia wakina mama, watapata linda mama, watapata paka Pampas kule hospitali, sasa hamna linda mama, hakuna NHIF, hakuna Pampas, hakuna lolote, watoto ndio wanakufa, hakuna daktari, na watoto wanaambiwa warudi matumboni, mpaka mtoto wa kuzaliwa leo ambiwa aje azaliwe mwezi wa saba. Haya ni maajabu ambayo tunayaona katika taifa hili. Na mimi nataka kuambieni kilio cha mama, yule mjamzito anaelia usiku na mchana amekosa matibabu hospitali, walai kitakuja kuwarudi vibaya. Kama mna akili zenu na makini zenu, fanyeni mara moja muregeshe madaktari hospitali, wapeni pesa zao. Kwani tax mliongeza si 100%? Hiyo 3% mnawakata huko madaktari, sijui housing levy, zingine mmekatakata, hamuwezi kulipa madaktari wakarudi kazini. Hawa pia ni watu wana bills zao za kulipa, lakini kina mama wenzetu ndio wametuleta hapa, kina mama wanakufa. Kama hamuangalii madaktari kwa njia nyingine, sisi tunawaangalia kama kina mama ambao wajawazito, wataka kujifungua, siku imefika, lakini hana mtu wa kuwasaidia. Hayo tu ndio mimi nitasema kama mama. Una akili mama na Kumicha, ukija bungeni huku njoo utupe majibu ya kueleweka, la sivyo utatupata tunakusubiri. Kwa niaba ya kina mama, mama viongozi na wamama wako kule kijijini, tumekuja kama wamama viongozi ndani ya bunge kwa kilio cha haki, kilio cha kina mama. Waziri na Kumicha, hii aibu umetuwekea Kenya wanawake, ni aibu kubwa haijawahi onekana katika hii nchi. Umekataa kujali kina mama wajawazito, umejali vitu ambavyo havikuhusu. Naenda kuzungumza huko mambo ya siasa, madaktari wote wako nje ya hospitali. Wafikiri ni wamama wangapi saizi wamepoteza maisha kwa sababu ya mazazi? Watoto wangapi tumepoteza ndani ya hizi hospitali ambapo hakuna daktari? Umekaa umenyamaza, unataka vipi wamama viongozi? Sisi tuko hapa tuweze kukuunga mkono wewe katika hoja yako ya kazi. Mimi nitakuwa wa kwanza kusema na Kumicha must go. Sisi tunakungoja kesho. Utupe majibu na utupe takrimu. Tangu madaktari wagome paka leo, wamama wangapi wamepoteza maisha katika hizi hospitali zetu? Ni wangapi umeweza kujua? Sisi tunataka kesho. Kama kesho utafika, takrimu za wazazi wote, wamama wamekufa na mazazi hospitali zote za Kenya.
umeondoa Linda Mama, sijui ni nini umepanga. Anako licho kipanga hatu kijui, hakijafanya kazi. Linda Mama ilikuwa inasaidia mama wa kijijini hajiwezi. Hawezi tengeza hata shilingi 100 kwa siku. Saizi wa mama wanaenda, wanalala kwenye mabao, wanakufa na mazazi. Watoto wanapelekwa kwa hospitali usiku. Haiwezekani, hakuna madaktari. Huoni aibu wizara yako madaktari mwezi mzima wako kwa barabara. Huna suluhisho, huna mpango. Ulipewa waziri wa kazi gani? Tuulize rais. Ulimpea na kumicha, jina yake siyo ni gani? Huu waziri wa kazi gani? Madaktari wamesoma na ndisema wale wakatunga, wamesoma zaidi. Na najua wamesoma zaidi yako, maana yake credentials zako tushazipewa. Ni nini unabull kila mtu? Na si madaktari peke yake. Mama yule wa kijijini, mama yule mpigaji kura, mama yule tunangoja tuzalie watoto tupeleke shule. Umetudalilisha na kumicha, na sisi wa mama ndani ya bunge tuambua tutetee mama zetu. Tutatetea yule mama kiongozi ambaye anajali maisha ya wenzake. Wewe hujajali mwezi mzima. Kesho kuja na takrimu, wazazi wangapi? Mama wangapi wamekufa kwa sababu ya mazazi? Watoto wangapi tumepoteza kwa sababu ya magonjwa? Na kumisha, sisi ni wazazi hapa. Uchungu wetu unakulenga wewe. Na kama rais anajali wa mama ambao ndio wapigaji kura wakubwa wake, akutoe kazini aweke mtu ambaye atajali wa mama. Tumechoka na kumisha, hatuta kukutetea, tunakungoja tuletee majibu. Tunataka madaktari walipwe. Kuna pesa nyingi hatutataja. NHIF hii pesa yote ilienda wapi? Sasa watu wanaenda na NHIF kazi, hakuna. Inaambiwa haifanyi kazi. Hizi pesa zilienda wapi? Ndio ubadilisha ule mfumo mwingine. Hatuta kuvumilia. Aende. Na kumicha must go. Huyu anajua kijaluo kabisa. Vindu vinova vuhanga sana varorere, ni varubora vindu nga maroro ne bandu bonya. Tumba nite bambunge taka aheshimiwa alatwe na wo mwinge pyo nondo wange weno ya matakitale naende kwa waziri na kumicha ola ongamie health ministry nona betangie programe la ya Linda Mama elatwe simundu muka aivyo sia ola weko ya mashinane mobineye nona tethekane programu isu. Na wae mae kalande omande metaratara misio ele kutumiwa. Ivyete yasia, nomba ka utungie na withie, wena lineup na metaratara misio, nondo aka ni makati yonama. Sivitali netuwezi nesa ewae miwe nge wa matakitali. Na we mundu mokata ito tamotongoi. Kera ewae miwe ne wizara ya health, kinanza. Ando mayende ya na ukwete siyaesi na umeti ya ngota balao. Utenda idhu kesia. Ene serious matter. Teka laba ya mbunge tekaemwa. Nundo weka lande wesi nesa. Weko ne wasimo. One wetwa. Asembu wabana vayenda kitale. Ndoswa ndi ni ya private. Nundo onakadia NHIF. Ndivo. Mbesa siya NHIF. Nemwese balamo nabiye. Tonga ina ndeni ya masipitali alamo taibeta. Na especially my mission. Mwa create a lot of money. Na tuyesimbe sa isusi yendete ba. Refund and make sure you compensate the hospitals. Before you even start on the other program that you want to start. We are watching and we know there were resources and money was being collected. Where did the money resources for NHIF go? We need clarity and we need it now than before. Tunataka hiyo Linda Mama kabla itolewe wangekuwa wameingiza ingine yenye inafaa zaidi ya Linda Mama ianze kutake over na wanatoa Linda Mama polepole sasa. Lakini kutoa tu abruptly hivyo alafu watu wenye hata waezi make 100 shillings a day wako stranded because beauty ya kiongozi ni kuprotect his people. Lakini kama uwezi kuwa na strategy ya kuprotect your people, suddenly unakuja tu na strategy ingine, yenye watu wako stranded Kenya nzima, Linda Mama irudishwe immediately. In our capacity as leaders and as mothers, we are very concerned with the current status of our medical facilities and more specifically the care that is given to mothers.